majukumu tulio nayo hapa katika kaunti ya Nakuru, bado tuko na kazi nyingi ya kutimiza. Mnajua ya kwamba kaunti yetu ya Nakuru tumejaribu katika ile harakati ya mambo ya maendeleo. Kuna mambo mengi tumejaribu kuyasukuma hapa Nakuru. Mambo ya mabarabara, unajua vile tumefikisha. Nilikuwa nauliza mjumbe wa Amolo, barabara ile ya kutoka Bombo kuelekea mpaka Mauche, nikaambiwa iko hapa nyuma. Kuna barabara hii ya kutoka Njoro kwenda Molo, utaramuka chini, nasikia bado kidogo, lakini kontrakta atakuja hivi karibuni. Na kazi zingine nyingi. Mambo ya stima, wakati nilikuja hapa mara ya mwisho, wananchi wa hapa walikuwa wanalalamikia mambo ya stima. Lakini kufikia sasa katika Nakuru County, tulianza 2013 na watu 150,000 connected to electricity. Leo tumefikisha watu 1,400 karibu na 20. Ni hatua, lakini bado tuko na nafasi ya kusonga mbele. Mimi ninaelewa watu wa Njoro, watu wa Molo, watu wa Nakuru Town ya kwamba bado tuko na deni yenu ya maji. Tuko na bwawa la Itare hapa, lipata matatizo ya kisiasa kidogo. Tunaamini ya kwamba hiyo matatizo tutayatatua, ndio tuweze kuwapatia maji tuliyowaahidi. Chelewa. Lakini kwa sababu rege imesimama sasa, naamini ya kwamba tutarudi kufanya kazi hizo, tuweze kwenda mbele. Mwisho, mimi nataka niwaeleze wananchi wa taifa letu la Kenya ya kwamba wale wanaoshughulika na mambo ya vyeo na mamlaka na askari, mimi sitakuwa na nafasi ya kujibizana na nyinyi kwa sababu mimi I am busy. Mimi niko na kazi ya muhimu ya kushughulikia vile tutapanga mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya tukianzia chini. Hiyo taratibu ndio mimi niko busy nikifanya, nikitafuta wale tunaweza kushirikiana na wao, nikipanga vile tutakuwa na chama ambaye itatusaidia kusukuma hiyo agenda. Na kwa hivyo mimi nataka niwaambie wale wengine, mtanisamehe kwa sababu I may not be available to engage with you for matters sharing positions and sharing power and who has security and who doesn't have security, because I believe that before we discuss our positions as leaders, we must first have a plan on how to create jobs for millions of young people. Power, we must first have a plan on the empowerment of ordinary businesses and farmers so that we can lift them out and ensure they have the necessary support to produce and to do well. And ahead of discussing the security of us leaders, we must discuss the security, the well-being of ordinary citizens. That is the only way we can have a nation that every Kenyan can feel they have not been left behind.